wanapewa majibu. Sasa mimi nataka uulize hapa ili nione kama utapelekwa mahakamani. Mama ni interesting. Ah, uliza sasa. Dada mama, tunauliza hela yetu tunataka tusomewe. Mapato na matumizi. Basi. Sasa tulia, ndio tulikuja kwa ajili ya kusoma mapato na matumizi. Na ya wasalama kila sekta. Ya wasalama kila sekta vipi? Kuna sekta nyingi humu zinavurugwa. Ndio maana tunapelekwa mahakamani. Ndio basi tunamuuliza hizo sekta zote zisomwe. Hebu eleza kwa ufasaha. Unaelewa? Hebu eleza kwa ufasaha. Unajua usiongee kwa makidai kwa sababu unataka usikike au uonekane. Umeshaelewa? Sawa. Eleza kwa ufasaha. Wewe umesema unataka mapato na matumizi. Leo tuliitana, moja ya ajenda ilikuwa ni mapato na matumizi. Ajenda ya pili ilikuwa ni ya maji. Ajenda ya tatu ilikuwa ni maandalizi ya kilimo kwa msimu huu. Sawa jamani? Sawa. Lakini sasa kwanza watu hawapo wa kutosha. Hii rula sio hii. Ndio rula yote ya jamani? Hapana. Rula sio hii. Kwa tukisoma leo mapato na matumizi haitakubalika. Nimeshaagiza wiki hii hii lazima ikiitishwe kikao tena. Tuje hapa kwa ajili ya kusoma mapato na matumizi. Lakini leo mheshimiwa mbunge kwa sababu alishapanga swala la maji tukisema tusubiri itatuletea shida. Watu wanatafuta shida. Na yeye amepita hapa juzi anatoka bungeni, ameona mnapata shida sana. Anasema yeye hilo hawezi kusubiri. Tutampa nafasi yake atazungumza. Lakini hili la mapato na matumizi wiki hii ndani ya tunataka sisi tuje tusikilize. Wao viongozi hao wanapaswa kuhakikisha kwamba kila baada ya miezi mitatu mapato na matumizi ya vijiji yanasomwa. Lakini kwa sababu kuna tatizo, ndio maana viongozi nataka tufike hapa tusikie. Na mimi mwenyewe nitakuja nisikie. Leo nilishawaambia. Lakini mimi watanipa niondoke nayo. Nikija sikio nitakuwa nasikiliza tu kwa sababu nyinyi ndio wenye hera muweze kuhoji hicho mnachohoji ambacho mnaona hakiko halali. Atakayepatikana na hatia sisi tunaondoka naye. Wewe bwana unasemaje?